Dari mjomba nikija kupata naipata kuna ile feeling ya mwanzele mwanzele pale kidogo. Kuna feeling ya kigiriama giriama pale kidogo. Kuna feeling ya kiponi poni pale kidogo. Sijui kama unaipata, sijui kama ni mimi peke yangu. I feel yani. Una feel your feeling ya? Bongo bongo inaitwa bongo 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 lala ile. Ama vipi kwa mpigo tena. Dari mjomba labda kabla tuende katika story yako kuwekwa ndani. Ushaona. I feeling vipi? Mbona uliamua kwenda hii direction? Ah, nina raha ya kukua na Yesu, hiyo ni kitu moja. Okay. Mimi ndo nitoke huko ndani. Haikuwa siku hata na expect ndio wasanii wote wachangie kwa sababu niliambiwa wasanii wengine walichangia. Ndio. Ndio kufanyike hivyo mimi kuna wengine labda hata naweza sema na labda nilikuwa nawasikia tu mimi sikuwa kukua karibu nao. Kwa mfano kama ringtone niliona ameposta akisema alichangia 36,000. Mm-hmm. Mimi ringtone sijai kukuta live labda tunakuwa tunasikiza tu muziki. Lakini unaona Mungu tu alifanya mambo itokee mimi nitoke. Unajua? Unajua unazungumza ni kama una doubt. Je, ilikuwa katika hesabu yako ukipiga total kwa ile 36,000 uliona? Chama aliyeka. Labda unajua unazungumza ni kama una doubt yani. Chama aliyeka usha... mpaka Lesto Plus. Na hako amepigwa. Ushaona? Wote ni polisi yani umezungumza nasikia ringtone alichangia, alipost. Unasema anasema nasikia ringtone alipost akisema kwamba amechanga 36,000. Chama naye huwezi muamini. Labda katika total yako ni kweli. Ni ukweli, shauna. No, clear the airwaves. Is it true le kuchangia 36,000? Mwashumbu utafutia tu maneno. No, kutafutia maneno, no. Eka tu wazi tu. Okay, sijui kwa sababu kulikuwa na group ya WhatsApp walitengeneza. Okay. Kwa hivyo mimi sijui kama alitoa. Nimeona tu clip akisema alitoa 36. Kama kweli alitoa, Mungu ambariki. Lakini kama pia anadanganya, ni sawa tu, maisha inaendelea. Okay, kama alidanganya, kama alitoa, kama alidanganya, kama alitoa, kama alidanganya. Inaonekana, yani... Wanamjua. Wachamane. una sound kidogo kama Dari mjomba ilikukera ile clip yani. Kuna kitu moja pia naweza sema ukitoa na mkono wa kulia ya kushoto isijue ama isione. Si mimi nilisema hivyo. Ni maandiko. Ni maandiko yako hivyo. Kwa hivyo kuna vitu vingine mimi nazisikia na sometimes nasikia uchungu, sometimes ukisaidia hata mtu ama ukifanya kitu usiseme usitangaze sana. Okay. Kwa hivyo kutangaza kidogo haijakupendeza. Ringtone jamani, Dari mjomba nakwambia next time ukiachilia mkwanja pia unanyamaza pia. Tulia. Unatulia, sio ati yati inakuwa sasa ati ulimwengu mzima ujue kwamba yeye mwenyewe 36,000 anaishuku. Anaishuku kama ulitoa au kutoa bwana. Kadu kama out clear, muonyesha hata kama niyo mpesa aone kwamba ni kweli uliachilia wewe michude nga bwana. Chama unajua siku hizi kwa mpigo tena zaidi. So twende, let's go back. Let's go back to the story ambayo ulikuwa ukituambia kabla twende katika habari. Ya kwamba ulipatiwa 50,000 kama token. Hii 50,000 token ndio ilikufanya paka wewe ukaekwa ndani, tika prison. Kivipi yani? Sielewi kidogo, si understand this story. Ni kama mwashume, ni kama nikikuja nikupatie kitu kama 50,000 nikuambie nataka tufanye kazi fulani. Hii ni kwa appreciation tu, yani nakubali kazi yako, unajua kuandika muziki ama nini, kwa hivyo nimekupatia kama appreciation. Alafu baadaye ukuje upate msiba. Uhitaji ile pesa labda baada ya wiki kama 3 hivi. Kwa hivyo, na kwa hiyo time mimi nishafanya mambo yangu, kama labda ni rent nimelipa ama nini nimefanya. So inakuwa nikamwambia mimi siwezi nikapata hiyo pesa kwa sasa, labda unipatie time kidogo. Ile nilikuwa nao kidogo, nikamwambia niko na 20,000 inaweza kupea kwanza, hii 30 tutatafuta baadaye. Lakini saka niambia uko wapi nikuje 20,000, nikamwambia mimi niko, alikuwa anajua mali niko. Kwa hivyo nikamwambia mali niko, akaniambia sana kuja. Kumbe akikuja anakuja na askari, ndio nikajikuta ndani nikaandikiwa kesi ya obtaining. Ukaandikiwa kesi ya obtaining. Yeah. Because it was too fast kidogo, uko titini kidogo ndani, unajua yani sikuelewa maana kwani ulijexplain vipi pale polisi paka to a next end, yani kwa kidogo kidogo wewe yani kesi yako ilikuwa raka raka sana Dari mjomba, tukasikia miezi 5 kule ndani. Alikuwa nimefungwa hata miaka 3, ni miezi 5 tu nilikuwa nimekaa. 3 years. Mbona ilikuwa, it was too fast, why? Kuna vitu mimi naweza nikasema, kuna watu wako nyuma labda wanataka, walitaka kunifanyia kitu nipotee kabisa. Okay. Kuna haikuwa kitu ya kawaida hiyo, kuna mambo iko tu hapo katikati. So ndo nataka uniambie leo mambo ni gani? Maana wewe unajua Dari mjomba bwana. So nikumaanisha kwamba it was scripted, ni kitu ambacho ilikuwa imepangwa. Ni kitu ilikuwa imepangwa na siwezi ongea kwa sababu
wale wa kufanya hivyo ni watu wa kuna pesa sana. Kwa hivyo bado naweza nikajikuta pabaya nikiendelea kuongea. So tell me something. Ni kweli ujamaa kwamba alikuwa amefilio? Ule ambaye alikupatia token? Nilijikuta ndani mimi niliambiwa alipata msiba lakini ni kweli kulikuwa na msiba? Okay, yeye kulingana naye aliniambia kulikuwa na msiba. Cause ni mtu wako karibu, ni mtu unamjua, je, ni kweli kulikuwa na msiba? Sana. Kulikuwa na msiba kweli? Lakini mambo ilipushiwa sana. Mm-hmm. Kuna mtu ni mkubwa sana kwa muziki pia. Ndio. Ni mtu ako na cheo sana kwa muziki, anasukuma mambo yote na alitoa pesa nzuri ndio maana najikuta. Okay. Niko tu ndani. So kwa ufupi hakukuwa na msiba. Siwezi jua kama kulikuwa na msiba. No, unajua, unajua dari mjomba. Usinzungushe, unajua. Kulikuwa na msiba ama kuwa na msiba dari mjomba? Hakukuwa na msiba. Hakukuwa na msiba. Mm. So it was scripted kukuweka ndani. Mm. Aha. Kwa nini? Huu mtu mnashindana naye nini? Maana ni mtu ana pesa, wewe kwa hivi sasa ndio unainukia, unajaribu kuji place katika muziki. Kwa nini? Mbona unafanya hivyo? Mbona ipangwa hivyo kuhakikisha kwamba upotezwe ndani? Ilitokea. Agenda ni nini? Ilitokea nilikuwa nafanya na yeye kazi lakini nikaamua labda nianze kufanya kazi kivyangu. Kwa hivyo akaona labda kuna vitu fulani nilikuwa najua zake za kisiri sana. Kwa hivyo labda akaona huyu akiwa nje ndio anaweza akasema mambo yangu. Kwa hivyo acha akaimeka tatu kwanza. Ndio. Akitoka hata atakuwa hawezi ongea. Vitu vya kisiri. Kuna vitu vingi sana. Vya kisiri. Huyu mtu anaongea ni kama ni producer, unaongea ni kama ni yani unaongea ni kama unaongea kama ni muziki, unaongea kama ni manager, unaongea kama ni producer fulani, ama unaongea ni unaongea ni kama ni promoter fulani hivi. Usimuogope hata jua na pesa. Sisi tuko na pesa pia. Mtaji tu. Yes. Tutakutetea, tuko na pesa. Yaani unaongea ni kama si mwanamuziki wa gospel, mwanamuziki Daru Mjomba. Ni mwanamuziki. Si mwanamuziki. Maana ulikuwa chini ya DJ Sadik. Ni DJ Sadik? Hapana, Sadik nilikuwa tume contract yangu na Genius ilikuwa imeisha. Ishaisha kitambo. Okay, si mwanamuziki. Ni producer, ni manager, ni nani? Ni manager. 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 Nani huyo? Hapana, sisemi kitu. Wacha nisiseme bana. Lakini kuna mambo yote yaliko katikati hapo. Ngoja nikuulize Jenerali Mjomba. Amekutishia aje hivi paka unaogopa hivi kusema maybe? Alikutishia nini? Si kunitishia ni kwa sababu nimeshaona wengine wenzangu wenye walikuwa pale vitu wamepitia, kwa hivyo na mimi acha nifunge mdomo wangu. Kwa hivyo haja kudhulumu wewe peke yako? Si mimi peke yangu. Msanii kama yupi pia amedhulumiwa na ujamaa? Mwingisha woga kweli yani. Msanii kama yupi ndio mkubwa sana yeye. Kama yupi? It's high time we tuweke state industry bana. Yes, ndio. Hey, it's high time tuweke industry state bana. Industry si ya mtu, ni yetu sote. Kila mtu apate opportunity kule naye. Msanii kama yupi hivi? Maybe amekuwa naye. Kuna wasanii wamekuwa, kuna kama Kizobi. Watu wanajua Kizobi. Kuna wengine tu kama David Wanda pia. Ndio. Who is this guy? Bahati. Ni bahati? Si bahati. Nani? Sijai kufanya kazi na bahati. Sijai kwa chini ya uongozi wa bahati. Maana ametaja David Wanda, mimi najaji tu ni bahati. Baada ya David Wanda kutoka kwa bahati alienda kwa management nyingine. Alienda kwa management nyingine. Na hapo ndio sasa naongelea. Kwa bahati siko huko. Kwa sababu sijai fanya kazi na bahati. Bahati rafiki yangu tu, lakini sijai kufanya kazi na ye. Okay, sawa. Alikutishia, akapanga, akapanga, ukaenda ndani, ulikuwa uende ndani for 3 years, kidogo ukatoka, ukaenda for 5 years, watu wakuliku bail out na kadhalika na kadhalika. Nakumbuka hata aliambia mama angu, huyu atatoka kesho kutwa, achana na ye, usimfuatilie, wakati mama angu ana struggle, vile anaweza pata ile pesa ya cash bill na nini. Nakumbuka akimwambia, usijali huyu atatoka tu kesho kutwa na mtoa mimi mwenyewe, lakini kumbe hiyo siku ya kesho kutwa ndo nilikuwa nafungwa 3 years. Na sumutaje tu jamani? Hapana. So, okay. Sawa, ulienda ndani 5 months ukatoka nje. Dari Mjomba alikuwa na agenda kukupoteza wewe for 3 years. Si bado agenda itaendelea tu? Je, ulipotoka after 5 months maybe mmeongea, amekupigia, ametumana maybe? Hapana, hatujaongea. Hamjaongea? Kuna vitisho vovote maybe umepokea tena? Hakuna vitisho nimepokea, lakini najua mtu yote ambaye amekupangia mabaya uwezi ukajua kesho na kesho kutwa. Okay, so unaishi na uoga kwa hivi sasa Dari Mjomba? Naisema hivyo kwa sababu kesho kutwa kitu kinaweza kikanitokea, at least nyinyi mtasema huyu alituambia kuna mtu. Okay. So kwa hivi sasa ni kufupi unaambia ulimwengu jamani, nimetoka naishi lakini bado niko na uoga, bado natishiwa, si ndio?
So chochote ambacho kitatokea unaambia wa Kenya kwa hivi sasa kupitia katika Radio Maisha tuko mbele pamoja Maisha Concert Friday mbele ya Mwashumbe Sugar Boy na DJ Young kwamba chochote kitokea kwangu jueni kwamba ni ule mtu niliwaambia. Hivyo unasema? Siwezi nikasema ni ule mtu lakini chochote kikinitokea. Ndio. Ikifuatiliwa labda vizuri. Naweza patikana ni ule mtu bado. Ni ule mtu. Labda ulimcontact. Labda ulimcontact after kutoka kumuliza bwana eh mbona unanifanyia hivi? Singeweza. Okay. 20 minutes imekatika tangu ifike mida saa 3 kamili saa za Afrika Mashariki. Anaitwa Dar Mjomba. Anasema kwa hivi sasa jamani anaishi kwa uoga, kwa hivi sasa hajui kuna kwenda namna gani. Na chochote kile ambacho kitampata Dar Mjomba ni ule ametuambia ambaye amesema ni manager eh. Amesema kwamba jueni ni ule manager yule ambaye aliniingiza ndani. Ushaona yule ambaye aliniingiza ndani yule manager ndio anafaa afuatwe chochote ambacho kitanitokea kwa mpigo tena zaidi. Si ndio? Hatari hiyo. Okay, nani huyo lakini? I need to know this guy. Nasikia na washwa. Si ndio? And Taliban fulani yani. Huyu nani huyu? Anaogope kwa huyo, wewe nifuate mimi basi. Okay. Ah nifuate Mashumbe. Vile unavyozungumza ni kwamba katika hii industry ya gospel there are people who are controlling the industry. Kuna watu ndio kusema, wakisema utaendelea, utaendelea. Wakisema kwamba utapata mashows, utapata mashows. Wakisema kama utapata endorsement, utapata endorsement. Hivi unataka kusema kwamba there are people who are controlling, kuna cartel. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa naomba naambia Mungu na nalalamika naambia mbona sasa ulinipatia hata talent ya kuimba mimi ningekaa tu hivyo kwa sababu lakini baadaye nikagundua Mungu akikupatia kitu hata kama kuna nini lazima atakutetea kwa sababu industry iko na mambo nyingi sana. Mambo mengi kama gani? Hebu niambie aje. Niambie mambo ambayo umekumbana nayo uyapendi katika industry ya gospel ni gani? Ni nini upendi katika industry ya gospel? Sana kwanza tuseme gospel iko na mambo mengi inaweza sema nini? Mtu hata wa secular anaweza akasaidia mahali ama ukakuwa na issue mtu wa secular akakusaidia lakini mostly watu wa gospel wako na kuna mambo tu wako tu na ni tunataka utuambie ni mambo gani because you know them huko katika industry ya gospel ni mambo gani haya? Anaweza sema ni kuna watu wako kwa gospel na wako wa true hawako wa kweli wako tu na roho nyingine tofauti na ile tunaangalia. Okay. So wamejificha tu katika gospel lakini kusema tu ile ukweli tu they're not preaching what they tell us. Labda kateli iko makuda. Iko. Kateli wone gani sana sana katika gospel? Uwe iko pande gani kateli? Kwa wale wenzetu wametutangulia. Wale wako na connection kubwa labda. Unapata ni sometimes unapata wakiamua kukufinyia hivi wanakufinyia. Unafinywaje? Unafinywaje? Nataka kujua the process of you being kufinywa. Unafinywa namna gani? Yaani nini akifanyiki yani? Nini akifanyiki? Unafinywa namna gani Dar Mjomba? Ah kifupi tu yani naweza sema kuna watu kwa gospel si wa true. Okay. Si wa true. Kuna watu katika gospel si wa true. Najaribu kupata the exactly lakini ananijima information Dar Mjomba jamani. Na hii ndio iko na information jamani. Yaani Dar Mjomba bado anaongea na hofu sana. Anaongea na uoga sana. Ana uoga kidogo, lazima unamuelewa pia. Okay. Ni sawa sawa. Nimekuelewa Dar Mjomba, unaongea na uoga tena zaidi. But how can we change? Tuta change namna gani industry? Maana kesema watu kama kina Dar Mjomba tunategemewa kuna information waje wakam open wa shemu wa watu wa wazungumzia watu lakini watu wanaogopa kina Dar Mjomba. Tutaibadilisha namna gani? Tuombeane tu. Kuombeana. Tuombeane tu. Hakuna kigoti na kuomba. Ni maombi tu sasa. Okay. Sasa yuko uko chini ya management yote? Hapana, tangu nitoke prison niko peke yangu. Nashukuru watu wananisupport. Ndio. Hata producer wangu Shazbaro ananisupport, director Cream Vision ananisupport, kuna anchor, kuna watu tofauti ambao wananisupport. Wengine hata ni mafans hata sijaiona nao, mtu anakuambia leo najisikia tu uende ukunywe chai, hebu kuna M-Pesa yako uende uangalie kutakuaje. Watu wananisupport na nashukuru sana. Labda unajiona ukiingia katika label anytime soon? Unajiona ukiingia katika management maybe? Hapana. Hautaki kuingia katika management. So tell me something eh? Tell me something gay. Inakuwa namna gani ukiwa katika management na ukiwa peke yako? Ni ipi inakuwa rahisi zaidi? Kuna management nyingine ikikuchukua, intention yao labda si wewe uendelee kimuziki, wako na kitu labda wanaficha katikati ama nyuma yako. Kwa mfano kuna management nyingine unapata watu wanakuchukua ili
kupita pita tu wanajua ni nini wanafanya, si kupoteza. Hata si kupoteza. Au kuna kitu wanaficha kando. Ndio maana nasema hata mali nilikuwa pia before, kuna vitu inafichwa kando. Wewe ni wa kuficha tu white, ile tunasema kuficha white. So tell me something, Dari Mjomba. Ukiangalia contract yako ambayo ulisign katika ile management ambayo ulikuwa nayo hapo awali. Maybe unafikiria kama ni blanda gani ulicheza? Mistake zako zilikuwa ni gani katika kuingia katika management? Ama mistake zako zilikuwa ni gani katika kusign hiyo contract? Ambapo hata right now ukipata another management you won't do the same mistake. Mistake ilikuwa ni gani maybe? Ah, labda niseme sikuweka Mungu mbele, mimi nili Dari Mjomba, wewe acha mambo yako bwana. Mungu lazima ulimweka mbele. Na hapo tunazungumza kitu ambacho ni peo ulipatiwa contact, ukasoma we mwenyewe, ukasema ni ukweli ama grind na green na hii contact. Una friend blanda gani ulicheza katika kusaini yo contact? Kuna blanda yote ulicheza? Okay, narudia tu siku weka Mungu mbele. Ya singe nipata hale ya menipata. Tell me something, ulifraya nini katika yo contact? Kuna kitu ulifraya katika contact? Ah, contract zote zinakuwa na kitu fulani ya kufurahisha msanii. Unaweza ukaambiwa hata labda ni kuna nyumba utakuwa unalipiwa, kuna kitu fulani utakuwa unafanyiwa. Kwa hivyo unaona ile bills zako zinakuwa zimepunguzwa. Kwa hivyo wasanii wengi hata wakisaini wanasaini kwa sababu ya zile vitu, bills zimepunguzwa. Unaambiwa utafanya hivi, video utakufanyia, audio utafanya, nyumba hata tunaweza kulipia. Labda ukiwa na issue na unaenda media ama nini, tutalipa hata gharama ya transport yako. So tuambie katika contract yako ni kitu gani ambavyo vilikuvutia katika contract? Walikupromise nini kwa hiyo contract? Hayo yote nimeongelea. Kwa hivyo walikuwa kulipia nyumba? Wa kusimamia video? What else? Na audio. Audio, what else? Na mambo kama media nikitakuwa. Media tours na nini? Transport, transport na kadhalika. Maybe kuvaa nini? Yani marketing, photoshoot, brand marketing. Photoshoot marketing. Ulikuwa unapata? Nilikuwa napata, lakini mara ya kwanza ndio utapata, labda tuseme miezi 3 ya kwanza, baadaye. Okay. Itaisha. Unajua ni kama tu campaign, yani politician anakitaka kitu lazima kwanza kufurahisha, alafu baadaye anaweza geuka. Unaitwa Dar Mjomba. Unaonekana kuna vitu vingi sana katika hii gospel industry. Lakini yeye mwenyewe pili ya kukua hiyo. Unaonekana kufunguka inakuwa ni ngumu. Anakuwa na wasiwasi kidogo. Ngoja nikuulize aje. Anasema kuna vitu fiche vinafanywa hapo na hiyo management, na atuambie ni vitu gani. Ngoja nikuulize aje Dar Mjomba. Hivi vitisho vinakuja maybe katika SMS, vinakuja katika simu, ni mtu ametumwa ama ni vipi? Hivi vitisho vinakuja kwa design gani? Vitisho vinakuja kwa live, ukitumia SMS ama vitu zingine wanajua hiyo itakuwa ni utakuwa kuna evidence iko hapo, lakini unaambiwa tu kutakuwa hivi, unaambiwa live mkiwa hapo. Ukifanya hivi tutafanya hivi, tutafanya hivi. Okay. So ni manager mwenyewe anakuambia ama anatumana? Unatasikia story tu katikati, na pia anaweza kuambia mwenyewe. Kwa mfano kama mimi nasikia tu story hapo within tu na wale watu tuko karibu. Na uwezo kabishana sometimes na watu wako na pesa watakumaliza pia. 35 minutes imekatika tangu ifike saa 3 kamili saa za Afrika Mashariki. Tutoke kidogo katika management na vitisho na kadhalika. Tuende sasa katika project zako. Alafu kuna kitu kingine pia. Sikuizi nasemekana kwamba kiki ndio inauza, by the way. Yaani sikuizi mwanamuziki ni kiki. Bila kiki hawezi toboa sana. Yaani shows mingi mbwembwembwembe na hapa na pale huwa ni za kusaidia mwanamuziki ambao wa reality. Unaona namna gani? Wasanii tunaona labda hiyo kiki ndio inasaidia, lakini mimi naamini muziki wako ndio itaenda vizuri, na ndio tukuje tuite nyimbo maybe zilizopendwa. Kama kwa mfano zilizopendwa hizo ni nyimbo tunasikiza, tusikizi kiki labda walikuwa nayo labda hizo enzi, lakini ndio wimbo uitwe zilizopendwa. Kwa hivyo hata siku moja tutatokea nyimbo zetu zitwe zilizopendwa. Itaitwaje zilizopendwa kama uko na kiki na okay, nyimbo si nzuri? Kuna msanii mabibi mpendi hapa nchini Kenya amezidi sana na kiki? Hapana, hakuna wote nawapenda. Okay, kuna msanii ambaye unajua kwamba anapenda kiki sana hapa nchini Kenya? Mshumbe hizo sana. Mshumbe na